Mimi kwa majina ni Robert Lengoita. Mimi natoka jamii ya Ogiek. Sasa sisi tunataka kuambia serikali. Sisi tunaunga serikali mkono itupe shamba na itupe title deed. Hawa watu wa makesi wamezoea hawataki kazi ishe sababu hii kesi ndio inawapea pesa. Wanaandika mabarua kwa donors. Wanaandika minutes kwamba wanaombea jamii pesa. Iliali hiyo pesa ikikuja hizo ofisi zao wanakula na familia yao. Sisi hatutafumulia mara ingine. Tunataka kuuliza serikali. Hiyo kazi wamalize kwa haraka, wajumulisha kila mtu kumpea shamba na sisi tupewe vyeti miliki ya shamba. Kwa majina sangu naitwa Chebet Kuresoi Rosalyn. Mimi natoka jamii ya Gie maeneo la Mariashoni. Sisi ambaye tuko nje tulifurushwa gongongeri, sisi tuko nje ya shamba. Mambo ya kuenda kotini, sisi tunaomba serikali aturudishe shamba ndio wenzetu kama wanataka kesi iendelee iendelee tukiwa ndani. Lakini hiyo exercise ambaye serikali anaendelea naye, nashukuru sana napea hongera sana bwana RC wetu, napea Matiangi hongera na rais wetu ambaye ametunga mkono na tunaambia rais asante sana kwa sababu amani imekuja. Kwa majina ni Nicodemus Kresoi. Sisi tumeielewa ni kwa nini hawa viongozi wetu hawataki hiyo mashamba ikamiliki ipeanwe. Sababu moja wako na mashamba kubwa kubwa hawataki gaweza serikali ilisema eka 5 kila moja. Na wao saa hii tukiongea hivi mmoja ako na karibu eka 50 eka 60 na ninaiona ni hiyo tu kabisa ndio inasukuma watu wanachochea wanapigana kila siku. Mimi naitwa Joel Kailangat. Tulikubaliana ya kwamba serikali ifanye kazi yake na sisi tunaunga mkono. Mimi ni mwalimu na nilielewa Kiingereza yote huko. Hao wengine they are lecturers lakini hawaelewi Kiingereza. Sasa tofauti iko wapi? So mimi naunga serikali endelee na kazi yake, tupe title, tukae na amani. Tukae na wandugu zetu, tufanye biashara pamoja, tuinue economy ya hii country. We are the residents of this country and we cannot be fighting all our life.